Hey guys, my name is Alan, Mr. Reverse Sub-IV, kama kawaida. Hey guys, guess what I've just received? Wow, it's a nice gift. Just guess what I've just received. Guys, I'm so... What? Yoni Boxer? Guys, mi nilikuwa nimechill tu, nafanya vitu zangu. Then kidogo nasikia msia anabisha mlango, kwa nikashidwa rada. So mi nilikuwa nafanya tu vita zangu hapo hivi polepole, nikasikia tu mlango koko. So ikabidi tu nimeenda kuangalia nini mbaya. Sikuona ndo napatana na kimzigo hapo hivyo kwa mlango, kipasel tu hivyo kimefungwa tu, na hata mjione sitaki kushina hapa hivi. Nikimwambia jioneni tu kenyu ni ndo hiyo, naenda ku receive sasa mzigo. Aha, kachukua kapasel tu nikatoka nako ndo hako. Kakofiti walai, sika kucheza kanachachisha. Ona mzigo pana, mzigo liko umepakiwa tu place mzuri, place you can enjoy. Na mi tu nilikuwa na enjoy juu, acha tuone nini iko ndani. So guys, subscribe to my YouTube channel, share this channel guys to 5 of your friends, share to like, follow me palivo IG at Alan_Mr. Reverse, Facebook Alan Mr. Reverse ama Alan Alano. Ni follow back walai, mi follow back tikitiki. So mi nafungua mzigo yangu nione venye iko.